introduce na utuambie umekuja kutu representia nini. Mimi naitwa Solo na niko na shairi. Na nitasema na nitaanza. Nyinyi mumeketi mnafikiria atujui kwamba mna kasi, kazi yenu ni kuketi. Nyinyi ni majanji mnajifanyanga mwajua na kumbe amujui. Nianze mnaniangalia kama shairi yangu amuipendi? Ama niwaimbie? Sawa, acha niimbe. Nyinyi majanji mnatuangalia ni kama sisi tunakula macho. Ah, hii kitu ni kama next. Okay, mimi naitwa Kobz na nimekuja hapa siku ya leo kama kuwaimbia. Mimi ni msanii na nitawachapia lines kadhaa pale ndio tuelewane kidogo, ndio tujue hii shughuli inaenda namna gani. Unenyonyesie maji Bwana, unitakase Bwana, twende kazi. Unenyonyesie maji Bwana. Tosha, tosha, tosha hivyo. Hii imetosha. Asante kwa participate. Tutapatana wakati mwingine. Kwa majina mimi naitwa Tops, Top the Comedian. Mimi ndio yule mtu anashekeshananga sana. Mtu anajua kushekesha watu kabisa. Unajua sasa? Mimi huko wamenishekesha, nimeshekesha wote, tumeshekesha kabisa. Unashekesha. Sasa acha niwaambie kitu kimoja. Wewe tuko nyumbani, kuna mtu anaitwa Kibako. Unajua Kibako vyenye anafanyanga? Kibako anakula ugali na kaugali kengine kandogo hapa. Yeye anachukua, akikula ugali kubwa anachukua kengine kandogo. Na kwa kengine kanakuwa soft. Sasa ndio kama kitoweo. Unasikia sasa? Kwani umcheki? Na nyinyi watu wa mcheki? Who are you? Wachi talent za chikae. Labda hata si mimi una search, sijapotea. Kwa majina ni Patrick, nimekuja auditions hapa. Niliona advert so nimekuja kufanya yale yangu. Naweza piga comedy, naweza nikaimba, naweza hadithi, naweza ngapiana. Sote ziko under one roof. Eh? So nitaanza na kuimba. Jamila analia, anasema memua, anasema memua, ai, kwani ambambiki ama niaje? Niende kwa comedy. Nishaijiuliza kwa nini milango labda za nyumba hazingejengwa badala ya kufunguka nje ama ndani iko inafunguka juu. So ukifungua ni kama unafungua nini, duka ya M-Pesa. Yep. Bado hiyo ijaleta shangwe yani. Basi wacha niwape, wacha basi ya mwisho tu hivi niwape nini story. So tukiwa huko kwetu kuna jamaa fulani anaitwa Abdalla. Tulikuwa tunatembea naye tumetoka sokoni. So tukienda hivi nguo yake ikashikwa na sengenge kararuka. Vile iliruka hivyo alienda nyumbani na kinyasa. Bado ileti shangwe yani. Sasa hiyo ni kutusumbua. Kama ni mna search network, heri kwa hivyo, lakini sio talent kwa sababu nyinyi hata mtu atusaidia.